Nilivyo kuarifu hapo awali, tunaye Philip Murgor, mgombea kiti cha urais kwa chama cha UDM. Mheshimiwa Murgor, karibu sana na asante kwa kuweza kufika. Asante Salim. Watazamaji wengi wana maswali, na huyu hapa anasema kwanza, Salim, kabla hujaanza mahojiano tafadhali muulize bwana Murgor ni nini hasa kimemchochea au ni nini kinamfanya ajiamini anaweza kushinda urais. Tuanzie hapo. Kwanza ninataka kusema hivi, nikiona wagombeaji wengine na nikijiuliza shida za yenye inatutatua sisi hapa Kenya ya ukabila na ufisadi, sioni mwingine anawezana na hizo mashida. Kwa nini unaamini kwamba wewe ndio unaweza na shida hizo? Kwanza mimi si mkabila, na ya pili si mimi si mfisadi. Ni Mkenya kama wewe Salim. Unaposema wewe si mkabila na wewe si mfisadi, unatumia unatumia kigezo kipi kujua kwamba wewe si mkabila na wengine ni wakabila? Mimi najua kwa roho yangu na nina ku challenge. Ukitaka kuniuliza kama mimi nini ninayo yenye siwezi ku explain, anytime nitaweza kukueleza. Barabara. Bila shaka tunajua kwamba siasa za Kenya ni siasa ambazo zinakwenda na mawimbi, tuseme siasa ambazo zinakwenda na mirengo. Kwa nini unadhani kwamba wewe kama Philip Murgor unaweza kwenda peke yako na ukashinda kiti cha urais? Sijasema lazima niende mpaka mwisho peke yangu. Lakini wakati huu niko peke yangu. Na hivi karibuni pia nitatangaza mwenye tutaenda safari na yeye akiwa naibu wangu running mate. Lakini wakati huu lazima ujitambue na timu yako, chama yako, kabla ufikirie kushikana na wengine. So si kusema lazima tufike mwisho peke yetu. Lakini wakati huu hatuoni haja ya kushikana na wengine. Na ikiwa itatokea safari bado iko mbali, siku ni mbali, tarehe 8 mwezi wa 8. Ikiwa itatokea mazingira kwamba chama chako na wewe kama mtu binafsi muamue kwamba pengine mtashirikiana na wengine, mnaelekea ama mnaegemea zaidi upande upi? Upande wa Jubilee, upande wa NASA, upande upi? Kwanza tuanze kwa kusema Jubilee ndio shida. Jubilee lazima waondolewe. So hatutashirikiana na Jubilee hata. Kwa hiyo kimsingi kama itakuwa tunaanza lazima tujulikane kama chama yao upinzani. Na mimi ni mpinzani. So kama ni kushirikiana na wengine labda itakuwa kwa upande wa kwa upinzani. Kuna machama mengi sana, vyama vya upinzani. Kuna machama mengi yenye hazijetu tokeza namna watasimama, lakini tunaweza hata kushirikiana na tuunde group ingine katika miungano ambayo kwa sasa ipo na pengine nasikika kama inatajika. Upande wa Jubilee tuna chama hicho kimoja kikubwa. Upande wa upinzani kuna huu muungano ambao hata hujatangazwa rasmi, muungano ambao ni wa NASA. Kuna upande wote umejaribu kukufikia na kujaribu kukualika labda kwenye mazungumzo? Ile kitu tunaweza kusema kwa upinzani wote ni marafiki zangu. Na mara mingi tunaketi, tunaweza ongea mambo ya yenye shida yenye iko kwa inchi. Lakini wakati huu hatujaongea namna ya tunaweza kama tunaweza kushirikiana. Lakini ni watu ninawajua, tunawaheshimu. Hapo tunawachia wakati huu. Eliud Wakungu kutoka Bungoma anauliza, muulize ndugu Murgor kwamba anajua safari ya kampeni ni ndefu na inahitaji rasilimali nyingi. Amejipanga vipi? Je, ana rasilimali ya kutosha kuendesha kampeni? Kwanza ninasema wakati huu sina pesa. Sina hizo rasilimali anasema. Lakini nataka kukumbusha Wakenya yote, hii mambo ya rasilimali na mapesa na mabilioni ilitoka wapi? Ilitokea wakati ufisadi ilizidi. So wale wafisadi wenye walikuwa na pora mali ya umma na wengine wenye wanatumia hii pesa ya madawa na nini, hawa ndio wakaanza kuzoesha Wakenya hii mambo ya pesa. Na kila wakati ukitaka kuwa na mkutano lazima ununue watu wakuje kwa mkutano yako. Ukweli wa mambo zamani, bora utembee Kenya mzima na uuze sera zako. Hiyo ilitosha. Na wakati huu mimi nataka Wakenya warudi kwa vile ilikuwa zamani. Pesa si lazima ziwe mingi. Bora itoshe na iwezeshe wewe kutembea. So mwenzangu namueleza wakati naanza mchango, awe tayari anitumie 100 kwa M-Pesa. Ndugu Murgor, kuna wale wanaamini kama wewe si Murgor kwa maana kwamba siasa, wanaamini kwamba kuna mtu nyuma yako, au kwa maneno mengine ashako msimatusi kwamba wewe ni kikaragosi wa mgombea fulani au kundi fulani la wanasiasa ambao lengo ni kuvuruga mahesabu ya kisiasa. Nimeulizwa mara mingi
na ile kitu inanichekesha pande wa Jubilee wanasema mimi ni umetumia neno gani mimi ni labda ni project wa pande hii ndio na kwa wanasiasa wengine wanasema mimi ni project wa pande hii naam na hiyo ni kwa ajili mimi ni independent mimi ni independent kwa watu yote na ukijua historia yangu si rahisi sana kuniita project ya mtu hata kwa namna chochote hata wakati nilikuwa director of public prosecution shida ilikuwa hiyo mimi situmiki na mtu situmiwi na mtu ndio sahihi kuna wengi wanaweza kusema hivyo mwenye anasema nimegawanya kura ya sehemu fulani ningependa aseme ni sehemu fulani maana sijui kama hiyo kura yenye anasema ni ya mtu binafsi au alinunua wapi ndio nimnyang'anye au nigawanye naam swali lingine bila shaka ambalo watazamaji wengi wamekuwa kilifuatilia na tumepata maswali mengi kwa katika mtandao wa kijamii ni nini hicho ambacho unakiona ni tofauti au ni nini hicho ambacho hatuna katika utawala wa sasa na viongozi wa sasa ambacho wewe unakuja nacho kipya ya kwanza kiongozi mwenye anaaminika leo ukiwauliza hawa vijana wenye wamekataa kujiandikisha wenye wanasema hawatapiga kura siku ya uchaguzi kuwauliza wanasema kwa siasa kwa hao viongozi wote hakuna tofauti wote ni wa kabila wote ni wafisadi wote ni waongo so ukiwauliza ni nini itafanya ili mjitokeshe na mpige kura wote wanasema tuoneshe kiongozi mmoja mwenye tunaweza kuamini akisema kitu atatenda akisema ajifanya chochote unamwamini kwa mfano tukiendelea mbele mimi nitakuwa nikiomba wagombeaji wote watangaze mali yao na vile walipata hiyo mali naam ndio wa Kenya wajue nani hawezi hiyo hiyo test ndio tujue nani sasa akienda mbele atakuwa mwaminifu hiyo ndio kitu muhimu sana na pia naam kwa upande wa ukabila mimi ni tofauti mimi ninaomba kura kama Mkenya sianzi kwanza mahali nilitoka niseme kwanza mimi niwe tribal chief ndio sasa nikuje kwa meza na niseme sasa nimeleta hizo makura ya sehemu zangu ndio niongee na wengine naomba kura kama Mkenya. Tukiwa katika pumzi hiyo hiyo kwa jinsi hali ilivyo sasa hivi na uwanja wa kisiasa ulivyo sasa hivi unadhani kwamba uchaguzi wa mwaka huu unaweza kuwa ni uchaguzi ambao pengine labda unaweza ukawa na wasiwasi wa pengine fujo labda au ni nini kinafanyika unaweza ukatathmini vipi hali ya kisiasa sasa hivi sahi kwa habari ya leo umekuwa mkiongea kwa hiyo kisa ya mauaji ya inaitwa wapi Tiati mauaji imeanza na ukiona pia jana au juzi mheshimiwa Raila alifukuzwa huko Turkana na ukiona wiki zile zimepita kuna waongozi wa upande wa Jubilee walifukuzwa mahali pengine kampeni imeanza mapema na ukiona watu wamegawanyika na vita already na fujo imeanza hiyo inaonesha kufika mwezi wa Agosti tension itakuwa high sana na tusipochunga kama nchi mimi na hofu sana ya kuwa tutakuwa na vita ya ukabila hiyo ndio shida ukiwa utapata nafasi ya kuingia ikulu kama umetangazwa leo Philip Murgor ndio mshindi kitu cha kwanza utakachokifanya kwa ajili ya taifa nini ya kwanza kila mfisadi na unajua wanajijua wanipatie barua ya resignation wakingoja kesho yake kalamu hiyo ni ya kwanza lakini same day ukabila kwa upande ya kazi za serikali hiyo itaisha maana kuna wengi wameandikwa kwa upande ya yani kujulikana tu kwa upande ya ukabila naam so lazima tufanye balancing ya hiyo kila Mkenya kila sehemu ya Kenya itambulike kama iko kwa serikali. Kumalizia tu pengine kwa sekunde 30 kutufungia mahojiano. Zoezi la kuwasajili wapiga kura limekamilika leo na tumeona baadhi ya takwimu ambazo zimetolewa ambazo zinaonyesha jinsi zoezi lenyewe limefanyika. Kwa sekunde tu chache tueleze wewe zoezi lote hilo unaweza ukalitathmini vipi? Unazungumziaje zoezi lenyewe? Hii exercise ya kusajili watu
wakupiga kura mara ya kwanza nimeona haijakamilika vizuri. Lakini shida ni nini? Wakenya wengi wameanza kukosa kukosa kuamini demokrasia yetu. Wameanza kuona hata wakijisajili kama wakupiga kura itafika wakati wapige kura na hakutakuwa na mabadiliko yoyote. Kwa nini unafikiri IBC labda haijaweza kufikia lengo lake la watu milioni 6.1? Sio IBC imekosa. Ni demokrasia yetu. Wananchi wamekosa kuamini that inaweza kuleta mabadiliko. Sasa wengi hawana haja kupiga kura. Wanasema kwa Kiswahili wanasema nyani ni wale wale, msituni tu ndio imebadilika. Ndio. Yaani wame lose hope. Hakuna mabadiliko hata wakipigia nani au grupu gani. Ni shida hiyo. So ukimuuliza Mkenya kwa nini hajajisajili anasema haitabadilisha maisha yangu. Ndio maana mimi najitokeza. Na ninakuja mbele kama Mkenya mtofauti. Sina ukabila na nitaleta mabadiliko. Nataka uangalie kamera yako moja kwa moja. Uzungumze na Wakenya kwa sekunde 10 ujumbe wa mwisho tufunge. Wakenya, naomba tu mkae na hiyo kura yenu, msiuze. Wakija na mahelikopta, warushie nyinyi mahela. Kama ni njaa, pokea hizo mahela, lakini sahau ya kuwa mnajipigia kura. Mjitokeze mwezi wa 4 tarehe 4 tarehe 8 mwezi wa 8 tarehe 8 mpige kura na mpige ili maisha yenu ibadilike. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, bila shaka umesikia maneno yake. Mjitokeze kwa wingi na mpige kura ili mbadilishe taifa liwe mahala pazuri pa kuishi. Ni hayo tu tumeweza kukuandalia katika meza ya Mizani na vile vile katika kapu zima la Nipashe Jumapili. Asante sana Philip Murgor kwa kuweza kufika na